Mambo vipi? Hii ni Ten Empire TV. Nimeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea moja ya kikundi ambacho kinafanya sanaa ya maigizo. Nipo na kiongozi kama sijakosea, ambaye anasimamia kundi hili zima. Labda unaweza kutueleza unaitwa nani na pia kundi lenu linaitwaje? Kwanza jina langu naitwa Tobias Lucas Kiheta, ya kampuni yetu inaitwa Tobi Films. Nyie ilikuwaje mpaka mkaweza kukutana kundi kubwa kama hili? Cha kwanza kumanage kundi kama hili unavyoona watu wengi sio kitu kidogo. Cha kwanza ni kitu kikubwa sana, ila sisi kama sisi, umoja wetu, upendo wetu, ndio naona mpaka sasa hivi leo tupo hivi, watu wengi hivi. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kitu ambacho wana malengo nacho, so wale watu ambao unawachukua afu wanafanya labda fani hivi ya shoot ya toke ya post basi, lakini hao naona wote wako hapa wana malengo na kitu ambacho wanakifanya. Ndio maana mpaka leo naona tupo wengi hivi, na wengine na biashara zao, kuna wengine na familia zao, lakini mpaka sasa hivi usiku naona tunafanya interview, tunapambania ndoto zetu, najua tutafika. Of course kila mtu hapa alikuwa na kundi lake, japo si unajua makundi kuna mengine hayapo serious sana, maana kuna wengine nimewatoa kwenye makundi yao, wamekuja huku kaka nao chini, nikaelewesha kitu gani tunafanya, tufanye hivi tufanikiwe hivi, kwa wakakaa akaelewa wenyewe akajifikiria mpaka sasa hivi naona nilipo nao hapa. Lakini wengine wote wametoka kwenye makundi, wengine ndio walikuwa wanaanza, nikawachukua nikawaelekeza wote mpaka sasa hivi tupo nao. Nilikuwa na vijana watatu, tumeanza na vijana watatu tu kwenye ile kundi, na wote ni wanaume. Kuja tukakutana location, nikamwambia akatufanye hivi na hivi na hivi, japo tulikuwa hatuna wanawake, ilikuwa ni ngumu sana mwanzo. Nikamwambia mwanangu, na sisi itabidi uvae, cheze kama mwanamke, mwingine cheze kama mwanaume, mradi tulifanya hili jambo. Vijana wakakubali. Tukaanza, walikuwa watatu au wanne, tukaanza na project inaitwa Dunia. Kabla hii mimi mko naiona, ilikuwa project inaitwa Dunia. Episode ya kwanza kabisa hivi, kama watu wanaofuatilia na watu angalia hapa. Kiangalia tupo wanaume tupo. Tukafanya ile, tukaedit, tukaposti. Mungu sio Mungu, yani ile project ya kwanza tulipoposti kaenda viral sana. Yani mpaka vijana ambao nimefanya hawakuamini. Ile project ya kwanza imeenda viral, nikasema yani project ya kwanza, yani episode ya kwanza tunafanya na kaenda viral. Sio, unaelewa hapo? Ya kwanza imeenda viral. Ndio vijana sasa wakapata nguvu. Fanye tuendelee, tukaendelea. Kwanza, ya pili, ya tatu. Zeni tunavyoendelea vitu kwa sababu vinaenda mtandaoni. DM ndo zikaanza kuwa nyingi. Sasa kuna wadada, nataka nijiunge na kikundi hichi, kuna nini. DM zikawa nyingi. Sasa mimi ninachokifanya, sifanyi ile labda mtu ndo kani DM nimchukue tu ni from nowhere. Kwanza akishani DM namchunguza, na kitu gani kizuri, ana skills gani, ana idea gani. Kwa hiyo mpaka namjibu anakuja kwenye kikundi, basi mimi kuna vitu vingi nimemwangalia. Mpaka sasa hivi unaona hapa kuna wadada wengine wamenyezeka, lakini tulianza watatu. Na yani tulikuwa tumekaa tu, yani tumekaa sehemu tukasema tufanye hichi kitu na kikaenda. Kitu gani hasa ambacho unahisi ambacho kimewafanya nyie mkaenda viral zaidi kuliko wale ambao wanatengeneza movie zao au content zao, comedy zao wanashindwa kwenda viral? Of course content ni nyingi mtandao, japo kuna watu wanasema sawa, fanya kitu chako ili kiende, ila watu wanakaa wanashindwa kuelewa. Unaweza ukafanya kitu chako na mtu asikupende. Sisi walimwengu tunapenda kitu ambacho kishafanyika afu kikaendaga viral. Kwa watu wanakuwa wanavutiwa na kile kitu kuliko wewe ukianza nacho, inakuwa kama mtu anakuwa akielewa, yani kwa ile unavyoanza mwanzoni kabisa mtu anakuwa kazi kukuelewa, yani mpaka uje kukuelewa wewe ushahaso sana, ushateseka sana, ushapigana sana, afu unakuta ni katika video 100 imeenda video moja ndio imeenda viral, afu ndio kaanza kufanikiwa. Lakini sisi tulivyoamua sisi wenyewe kusema hiyo, tuangalie kitu fulani labda hii imetazamwa na watu wengi, nyie hivi tukiwekea ubunifu fulani hivi, kwa sababu TikTok wanapenda yani vitu fulani ambavyo vya kuchekesha sana, yani usifanye vitu serious sana, ni comedy ukishafanya ndio watu wanapenda. Kwa hiyo sasa sisi tulifanya kwa kujitoa akili, sasa watu wavae madela, cheze kama wanawake. Kwenye ile movie ya Dunia ambayo inapendwa sana, watu wakavaa walisia
Na kijana anaitwa Mati, kacheza kama Mati huyo, ameua kinoma. Watu mpaka sasa hivi wanampenda. Kwa watu walijitoa, yani walijitoa, yani alitusema alijitoa akili, ndo anavyosema akajitoa akili ili kufanikiwe. Watu walijitoa akili, tukafanya vile. Japo sio kwamba tunashindwa kufanya content zetu, tunaweza. Lakini tulisema ngoja tuguse hichi kitu tukione kitakuwepo vipi. Ndio hivyo kama nilivyokuambia, tumegusa tu kimoja. Mnaweza vipi kumaintain kuhusiana na mavazi, kuhusiana na namna ya kumanage muda, kwa sababu kila mmoja anatoka katika mazingira tofauti tofauti. Hilo kwako wewe kama kiongozi unalimanage vipi? Kwanza sisi kama sisi hatuna manager, hatuna boss, hatuna mtu ambaye anatusimamia upande wa nyuma. Yaani sisi kama sisi. Yupo vipi? Unapofanya kitu ambacho unakiona kinakuja kukuletea manufaa mbele, kwa lazima uwekeze. Japo hela sio nyingi, lakini lazima uwekeze kwa sababu umeshaona, yani ushaona tobo la kutobolea lile pale. Kwa lazima upambane uwekeze. Kwa hiyo kwenye swala mambo sio ya management, sio mambo ya hivi tunavaa tunapendeza, sio kuenda kulipia ma apartment. Dunia tumefanya kwenye mengine ma apartment, mitanda ile ya bei. Lazima mtu mwingine from here akaanza akashuti mitanda kama ile pale. Nalipia zile. Hawezi kujua tunalipia shilingi ngapi, lakini sisi tunalipia. Na hatuna manager, hatuna nini. Sisi wenyewe tunajisimamia, tunapambana. Tunatoa hela zetu mfukoni, kama tunajichanga kama kundi. Tunakuta vitu kama hivi uniform. Pia wengine wanasemaga ukiishi na watu vizuri utafanikiwa vizuri. Sisi tunaishi na watu vizuri. Kwa hata tukimwambia mtu na jambo letu fulani, hata kama designer sisi tuna jambo letu fulani, tunataka tufanye hivi hivi na hivi, kwa sababu sisi tushaishi naye vizuri. Kwa sisi kutuelewa na sisi kutunga mkono, hata kama bajeti ilikuwa labda ndo kubwa, anaweza akatupunguzia. Tuna designer wetu yuko hapa. Yuko yule pale. Support ndio unaona hizi uniform zote, cast zote zile ambazo tunazoshutia zile zote sisi. Kuna madesigner watuvalisha ambaye ni huyu hapa. Nilimdm kiongozi hapa mimi mwenyewe TikTok huko, sababu niliona ule usirias ambao anaufanya. Ilikuwa ni kama wiki moja nyuma kitu kama hicho. Kwa hivyo mdm nilimsifia kazi anayoifanya. Nilisifia kwa sababu niliona kitu ambacho kipo serious, yani more than serious. Niambia bwana natamani kufanya kazi na ninyi. Sikujua kama kuna hiku yote, lakini nilijua ni watu kama 3 4. Bas akanipa ratiba na mimi nikaona siku ambayo ameniambia iko nitakuwa niko free leo, na imani toka jana nimemsumbua sana mimi mwenyewe, nimemsumbua sana toka jana. Bana kesho tuna shoot mbondo leo. Kipindi nakuja njiani nikamuuliza na vaa uska gani? Anambia bwana wewe njoo, mimi nimeshakupanga wewe njoo. Mavazi hapo au nichukue? Akasema yapo huko wewe njoo. Nipo kwenye usafiri njiani ndo akasema utacheza kama mwalimu. Sasa sikujua kama mwalimu nani. Nifika hapo nakutana na mavazi, kwa sababu sawa. Napita nayo kama hivi. Yaani Jumapili